Akizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Fafi alikozindua mradi huo mpya, mbunge wa Fafi Salah Yajub alisema kuwa hazina ya eneo bunge ya Ngcdf ingewekeza shilingi milioni 40 kwa elimu, akieleza kuwa milioni 30 ingefadhili masomo eneo hilo na milioni 10 ingeelekezwa kwa taasisi za kiufundi na wanafunzi wa eneo hilo wanaosomea kwingineko. Amri kulingana na manifesto yetu tulipeana ni kwamba mtoto ambaye yote ameadmitiwa katika hizi mashule tunawalipia kila kitu, zero fees program inaitwa. Unaleta mtoto hapa, tunanunulia yeye uniform, tunanunulia yeye mosquito net, tunanunulia yeye sanduku, viatu ya shule, vitabu, hata geometry set iko hapo ndani. Mtoto unashika mkono unaleta shule, hakuna fees, hakuna kitu, hata pesa ya caution money huulizwi, so that we can get 100% transition through that. Mbunge huyo alisema mradi huo linuia kwa kisha 100% ya watoto wanajiunga na shule za upili, mbali na kuwapunguzia wazazi mzigo wa gharama ya shule. Tuko na round tumepata 350 to 400 kids ndio wameadmitiwa na wamereport. That is the target wamekuja. So hizo pesa yote tumepeana, mashule hizo zote tunapea pesa zao, na tumesema ya kwamba hizi mashule saba za Fafi, mtoto akikanyaga ndani akiwa admitted mpaka amalize 4 years, zero fees program, hakuna kitu ataulizwa. Wizara ya elimu mapema mwaka huu iliwarai wa bunge kuwekeza katika elimu katika maeneo yao kupitia ufadhili wa hazina hiyo, katika kipindi ambacho sekta ya elimu inashuhudia mabadiliko ya kimsingi. Kiwetu hatungeweza kuingia shule kwa sababu tumetoka kwa familia duni, hazingeweza kununua hizi bidhaa. Nashukuru sana kwa kuniletea, ninaweza kusoma sasa, nitasoma kwa bidii. Kwa vile hii basari imetolewa, wataweza sasa kupata masomo na watakuwa hakuna kusumbuliwa kwa kufukuzwa nyumbani kwenda kuleta fees. Naibu kamishna wa Bura Thomas Tet aliomba wazazi kutumia nafasi hiyo vizuri na kuhakikisha kuwa wanao wanafika shuleni. Wale majangili ambao wanatusumbua, wale wa Al-Shabaab, tumepanga mikakati na wazee juzi, na tunajua kwamba tutaweka area yetu iwe salama, watoto wetu waende shule na walimu wetu tupate walimu wengi, ili area iwe salama, tupate maendeleo mengi zaidi. Aidha, kero la walimu wachache linaloandama sekta ya elimu limesalia kuwa fumbo la kutatuliwa, mbali na usalama unaoadhiri elimu maeneo ya kaskazini mwa nchi. Wengine wetu wenye walikuwa hawana pesa za kuendelezea masomo ya sekondari wangeolewa mapema na kupata shida mbeleni. Tuwashukuru sana, ametujalia na hivyo vitu vyote, tutasoma kwa bidii na kufikisha ndoto zetu. Like the area MP to continue paying for us the school fees so that we can learn better and to become an important person. Hazina ya Ngcdf ilitengwa ili kufadhili miradi chini ya serikali kuu kama vile elimu, miradi ya kiusalama, kando na kufadhili karo ya wanafunzi katika shule na vyuo katika jamii.